Babake Flavor. Naam. Kijana mwenyewe huyu hapo. Amfanya nini tena? Huyu kijana amekuja na kijana mwingine bonge hivi, mtu bonge hivi ametatiza shule, amefanya mambo mabaya sana hiyo shule. Sijui utamfanyaje huyu. Bonge la mtu. Wewe dude ulitoa wapi? Ni rafiki yangu tu alikuwa nileta shuleni hapa. Akafanyaje? Kwanza alisema ni mjomba wake, amefuruga shule, amepigana na mwalimu, amefanya kila kitu paka mwalimu amewacha kazi kwa sababu ya ukijana huyu. Huyu mtoto ataniua. Mimi najituma sana mwalimu ili asome. Nakumbuka ile baridi ya asubuhi inavorauka kwenda kutafuta maziwa. Lakini umshezi. Sio nifanyaje? Mungu. Zile bili ninazofanya kwa sababu yake. Lakini yeye haoni kitu kabisa. Huyu kijana ni mkora huyu. Hasikii walimu, anapigana na wenzake, kila kitu ni tafrani, anasumbua shule nzima huyu. Sijui tumsaidia vipi huyu kijana huyu. Mimi nadhani mtoto hataki kusoma. Hivi unataka kusoma wewe? Ba mimi nataka kusoma lakini nimekuambia siwezi grade ya form 1. Mtu mzima kama mimi ngala na madevu zangu. Ah, wewe shukuru Mungu upata nafasi ya kusoma wewe. Wenzako watamani upate nafasi ya kusoma kama wewe. Mimi nauza maziwa nikusomeshe, alafu huyu dawa yake naijua. Wewe itabidi ukulaze ndani. Huyu itabidi aende ndani. Ba usilaze ndani ba. Hakuna, itabidi usisongelee. Huyu itabidi tumleze ndani. Ukinipeleka shimo la tewa nitabakwa. Basi. Nyote ni mtu baba Flavor, basi. Mwache mwe. Tulia babake. Tulia. Tumpe nafasi ya mwisho. Ila inafaa ufanye kazi wewe. Kama hutosikia tena hapa shuleni pangu ukai tena. Umenisikia? Sawa mwalimu, nashukuru. Umenisikia? Nashukuru mwalimu. Nenda darasani. Nashukuru mwalimu. Nenda darasani. Habari mwalimu mkuu. Karibu sana mzee. Keti. Keki? Si keki, keti. Oh, nasikia keki. Unajua napenda sana keki mimi. Haya mwanangu, hebu ingia ndani. Unajua mimi nikiambia keki huwa napenda sana keki. Habari gani? Wife, children, chicken, chips, hawana neno. Nimemleta mtoto wangu wa kike shule, arudi shule aendelee na masomo. Kwa sababu kule nyumbani mimi nasikia tafash tu saa yote yuachati, tunajua mara ashashika simu ashapiga, "Ah Flavor, I nyaka you, I miss you, Oscar, Mr. Osman, I love you, I need you, I don't care about you." Sawa na bwana. Sasa mimi nataka nimregeshe shule ili apate ilmu, unaelewa? Mara nyingine utamwona yuachati kutoka nikiangalia hivi, kumbe yuachati na Sherukhan, mara chat na Ritik Roshan, mara ya chat na Cristiano Ronaldo, mara na Messi. Unaona bwana? Sasa mimi naogopa hizi mimba za karibu na mapema. Mtoto zashika mimba ghafla bimvua ashashikwa na boli. Itakuwa mambo ya nini? Ushaelewa? Na mimi nasoma online, mbona ananiibisha mbele ya mwalimu? Sleep mambo ya online nini? Sleep mara nyingine online, mara nyingine inline, mara nyingine offline, mara nyingine outline. Hiyo makosa ataharibika mapema. Na this my beloved daughter. Shalona. Sasa mimi ndio sitaki mambo ya happen. Umefanya vizuri mzee. Lakini umemleta wakati mbaya. Klasi yao ile haina mwalimu sahihi. Yule mwalimu alibishana na wanafunzi akaacha kazi. Yaani hamna mwalimu kabisa. Watoto wanafunzi hawasikii wafanya fujo. Basi mimi am a professional teacher. Mimi nishafundisha wanafunzi wengi sana. Mimi nishafundisha hata Vasco da Gama, nishafundisha Jet Li. Unaelewa? Nishafundisha huyu Van Damme. Unaelewa? Mimi nishafundisha wanafunzi wengi, hata huyu Magoha huyu waziri wa elimu. Mimi nishafundisha. Mbona danganya? Magoha tangulini. Wewe nyamaza, wewe sikize mimi ninavyosema. Unaelewa? Mimi na ilmu al-haqiqa. Twende nikupeleke klasi yako. Very good. Tuzetu, let's go. Twende mwanangu. Good morning, class. Good morning, sir. From today, we have a new teacher called Mr. Bajafa. This will be your teacher from today. Have a good day. Good morning, children. Good morning, sir. Kwanzia leo niteni good morning, madam. Sawa?
Sir, not madam, mwe ni mwalimu wa kiume. Ah, kweli nakaflika kidogo. Yeah, wajua tena kuteleza udei ulimi si kuteleza kama kuanguka. Shaelewa, eh? Sasa bwana, I'm sorry. Sasa bwana, mimi nimekuja hapa kuwapa ilmu. Mimi ni professor, teacher, manake ishasomesha watu wengi. Na nimepata habari kwa nyinyi ni wasumbufu kweli kweli. Mnapiga watu walimu pia kwa mimi sparring niko poa kabisa. Nishapigana mpaka na Jet Li, nishamuma shikio Tyson. Kwa hivyo mimi nitawanyorosha muwe na elimu bora, muweze kuwa watu wema. Sawa? Sawa. Yes. Sasa mimi ningependa kukuuliza kama wewe ni mwalimu wetu mpya. Mbona sasa unakuja na nasara mchafu? Usinge kuja pika. Ah wewe, wacha ujinga. Unanipima akili? Unanipima akili eh? Wachana na huyo nasa. Mwanzo isitoshe. Huyu ni msichana wangu. Tena msimtongoze. Manake nyinyi nasikia kukutongoza mabebi. Mabebi nyinyi mara. Oh, I miss you. I miss you. Sitaki kusikia mambo hayo. Sawa. Mfanye heshima na mtoto wangu. Na kama mwataka kumuoa, njooni mulete mahari kwangu. Boss. Munipe mahari ndio mumoe mtoto. Sawa. Nimekuja hapa kuwanyorosha, kuwafundisha ilmu. Sawa, na leo nataka kuwafundisha biology, psychology, chemistry, Toyota Corolla, unaelewa? Na ile itwaje mathematics. Alafu leo sitaki kuwapa homa, nikiwapa homa mtashikwa na homa nyumbani. Mfanye hapa hapa skuli, sawa? Okay. Kabla sijapoteza wakati, ningependa kuwasomesha translation ya Kizungu na Kiswahili. Lakini leo nitawaambia Kizungu, nitawasomesha Kizungu alafu tutaenda kwenye hii translation. Takes no time to find the mind which is round and this is mine. I'm made from story and I have no life. Just talking about this and that. This and that, you see that bug. It really doesn't matter, that's all champ. Okay? Yes? I can't understand you. You are mixing our minds. If you don't understand, you will under desk, under table. Eh? Under cupboard. Why you under stool every time? Under stool, stool. Stool, no, no, now. Okay? Uh-huh. Any question? No question. Now I'm going to write for you translation Swahili, English and Swahili. Okay? Mean professional mwalimu tena. Ushanelewa? Aya. Mwalimu will come back. Mwalimu ni mkamba. He will come with the many, many people. Atakuja na pilipili nyingi. And so on, na msumeno pia. Mwalimu will come with a lawyer. Na mwalimu atakuja na malori. Kwa mengi zaidi, mwanzo wa jioni nakumbuka kitu mimi. Sijekaa napigishwa kazi hapa, sijui mshahara ngapi. Ushaelewa? Watoto, wacha nikaelewane na mwalimu mshahara, alafu nitakuja kuendelea kumasomesha. Sawa, eh? Na sijekaa nafanya kazi ya kanisa hapa, kazi ya kupaka bahari rangi, kazi ya kujaza magunia upepo, ama ambayo siyataki mimi. Paka nikaelewana na mshahara huko, alafu tena mwanangu msimtongoze tongoze hapa, naje sasa hivi. Sawa, eh? Aya, kwaheri.